na tuko na jukumu ya kufanya nyinyi kazi. Na kazi itafanyika. Na msikue na wasiwasi. Hii maneno kidogo kidogo ni ile ambaye haikosi. Mwaka wa 2002, Rais Mwai Kibaki alichaguliwa kwa kura mingi sana. Lakini mwaka ya kwanza na ya pili akapigiwa kelele haijaonekana. Alikuwa naandikwa kwa magazeti, mzee amepotea, amelete kodi, hawezi, kelele. Baadaye mzee akachapa kazi, akachapa kazi. Akifika kuondoka, kila mtu nasema Mwai Kibaki ndio rais wa kipekee katika Jamhuri ya Kenya. Yale ile njia rais wetu William Ruto amechukua ni ile ile ya Mwai Kibaki. Na mimi nataka nihakikishie nyinyi nikiwa mtu yake ya mkono na kaa naye karibu. Rais wetu halali na kazi anapanga na ako na maono na ako na mpango. Tukiingia katika serikali tulikuta bolea ikiwa shilingi 7,000. Kweli ama uongo? Mwaka moja rais amesukuma bolea imeteremuka kutoka 7,000 mpaka 2,500 ndio mmevuna na tumevuna vizuri. Tulipoingia pale tulikuta wamama wale wazee wale wa miaka 70 kuendelea juu na wazee pesa yao marupurupu ya kila mwaka ya mwezi walikuwa wanangoja mwezi 8 mwezi 10 mwaka moja bila kupewa. Rais ameingia pale amepanga wamelipwa marupurupu yao yote na tukiongea leo wanapata pesa yao kabla ya tarehe 28. Na kujua hayo kuna wale walikuwa wamefikisha miaka hawajaandikishwa. Wote sasa tumewaandikisha na kuanzia mwezi wa 3 mwaka huu watakuwa wakipata pesa zao. Kutoka hapo rais amefanya mipango. Tumeandika walimu 56,000 in one year. Kitu haijafanyika tangu Kenya ipate uhuru. Na kila shule sasa imepata walimu ya kutosha ya kusaidia watoto wetu. Kutoka hapo rais ameteua mabalozi wapya ambaye wamezungumzia nimewazungumzia. Na tumewapatia kibarua na tumewaeleza mchana ya kwamba kazi yao ni kwenda kutafuta soko ya kahawa na majani chai na maziwa na makadamia pahali wametumwa. Na hawa sasa mwezi huu wataelekea. Na hivi karibuni mtaanza kuona matunda yake.